si mamma, dire mamma di salamma, dire mamma di salamma, dire mamma di salamma. Bwana Yesu lisifiwe, watakatifu mahali popote mnaponisikiliza. Ni furaha yangu kukutana tena katika sehemu yetu ya tatu ya kipindi chetu kipya ambacho ni kusimama kwenye mwamba imara, standing on the solid rock. Tulianza hapo wiki ambayo ilipita na ninamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri sana, na hata siku ya leo ni ombi langu ya kwamba napoendelea na kujifundisha neno la Mungu na kupata ufahamu kupitia uwezo na nguvu zake Roho Mtakatifu kuhusu kusimama kwenye mwamba imara, tutaendelea kubarikiwa na juu ya yote imani yetu katika Kristo, hata katika nyakati ambazo tunaishi itaendelea kuwa imani ambayo iko na udhabiti, na msimamo wetu katika Bwana utaendelea kuwa wakushangiliwa. Wiki iliyopita tuliachia mahali ambapo nilikuwa ninaangalia pamoja nasi mfano ambao Yesu Kristo alipeana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 6 mstari wa 47 hadi mstari wa 49, mahali ambapo tulisoma. Na niongeze niseme ya kwamba pia mfano huu unaweza upata katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 24 hadi mstari wa 27. Na maana maandiko haya yanafanana, sina haja kuingia katika kuyasoma yote, ila tu niwakumbushe kwamba tulisoma katika sehemu hiyo ya Luka, na jambo moja ambalo Yesu Kristo Bwana wetu alikuwa anasema, akasema ya kwamba yeye ambaye analishikia neno langu na kulifanya, akasema nitawaonyesheni yeye ni kama nani, ama nitawapea mfano wake. Akasema ya kwamba kama mtu ambaye aliweza kuchimba chini kwenye mwamba, na pia akaweka mzingi wa nyumba yake mahali pale, na wakati nyumba iliinuka baadaye kukatokea gharika, kukatokea storms, mvua kali, lakini nyumba ile yake ikagongwa. Jambo la muhimu sana ni ya kwamba nyumba yake haikusazwa, iligongwa kama nyumba zingine ambazo zilikuwa zimejengwa, lakini kwa sababu ya kuwa imejengwa kwenye mwamba, neno la Mungu linatufundisha ya kwamba nyumba hii ilisimama. Na katika neno hili ama mfano huu, maana Yesu Kristo alikuwa anapeana parable, kusudi lake lilikuwa ni nini? Kutufundisha sisi watoto wake na hasa kanisa kujua ya kwamba kuna umuhimu wa kusikia neno na kuzingatia neno hilo katika kulitenda. Na kwa hivyo akasema ya kwamba nitawaonyesha, anayesikia wasia wangu na kuutenda nitamuonyesha yeye ni kama nani. So a person who hears and does the word of God, he is like a builder who built his house on a foundation based on a solid rock. Na kwa hivyo tunapoendelea, tujue ya kwamba kama tutapata msingi wa imani yetu, kama vile ambavyo ninafundisha kuhusu kusimama kwenye mwamba imara, ni vizuri tuwe wanafunzi ambao ni waneno na Yesu Kristo, wanafunzi wa Biblia, na si wanafunzi peke yake. Tunapolisikia neno, ni vizuri tuende hatua hiyo ingine na tuone ya kwamba tunatenda wosia ama maneno ya Kristo Yesu, maana tumefananisho. Na kwa hivyo nyakati kama hizi ambazo kuna gharika za kila aina, kuna mafuriko ya kila aina katika maisha ya wanadamu, yule ambaye anasikia na kutenda neno la Mungu, yeye ni kama nyumba kama hiyo. Na Yesu Kristo akasema kuhusu mjezi huyu ya kwamba ni mjezi aliye na hekima. Maneno hayo kama vile nimetangulia kusema, pia unaweza kuyapata katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 24 hadi 27, na singependa kupitisha hapa wapendwa, kwa maana ni vizuri tuendelee. Jambo ambalo liko hapa ni ya kwamba kuwa watu ambao ni imara katika imani, ni kama watu ambao wamesimama kwenye mwamba ambao ni imara. Jambo la kwanza ni kuwa watu ambao wanasikia neno la Kristo Yesu
na juu ya kulisikia wanakuwa ya kwamba ni watu wanalitenda. Na ni ombi langu na Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri wa ajabu, mwalimu wa ajabu, atusaidie na hasa katika mioyo yetu Mungu akuze ile tamaa ama ile hamu ya kusikia neno la Mungu. Hata sasa wakati hatuko katika nyumba ya Bwana hatukutani. Katika media kuna watumishi wa Mungu wengi ambao wameendelea kutuletea neno la Bwana. Ni vizuri usikie kwamba neno halihubiriwi tu kana kwamba ni kufanya duty ya siku hiyo, lakini kuna kusudi. Na kusudi kubwa la kusikia neno ni ya kwamba unalipokea, na baada ya kulipokea unalitenda. Mahali pale hata bila kujua utaenda ukiendelea kujua kwamba unaendelea kuzidi kuwekwa na kuwa umeimarishwa katika mwamba ulio imara katika Kristo Yesu. Siku moja Yesu Kristo akawauliza wanafunzi wake kuhusu watu wanasema mwana wa Adamu ni nani. Na baada ya kupeana majibu mengi, natumaini ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Biblia, Petro akasimama akasema ya kwamba wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akamwambia ya kwamba Simon, mwana wa Yona, damu na nyama hazijakufunulia mambo haya, lakini Baba yangu aliye juu mbinguni amekufunulia. Na katika neno ama maneno yaliyotoka katika kinywa cha Yesu baada ya hapo akasema ya kwamba and I also say unto you that you are Simon, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall never prevail against it. Jina la Bwana litukuzwe. Kanisa hapa tujue ya kwamba, watakatifu hapa tujue ya kwamba Kristo Yesu hata yeye mwenyewe na kanisa ni la Yesu. Alinunua kwa damu, alinunua kwa damu yake ya dhamana kuu. Akamwambia Petro ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kusimu haitaliwezi ama haitalishinda. Anaponena kuhusu malango anamaanisha nini? Wakati wote tumeweka gate, kuna mambo kadhaa ambayo gate sina signify. Japo la kwanza ni kusema ya kwamba wale ambao ni watu wa nje, si wa boma ile, hawana ruhusa, hawana mamlaka. In essence, gate inamaanisha kuhusu mamlaka na nguvu za yeyote ambaye hajakuwa authorized, yeyote ambaye hajapewa mamlaka ya kufanya ama kupita mahali pale. Neno la Mungu linasema ya kwamba such a person or such authority of darkness shall never prevail against the church of our Lord Jesus Christ. Tazama kanisa halikuwekwa kwenye msingi ambao unayumba yumba. Tazama imani yetu haijawekwa katika msingi ambao unayumba yumba. Lakini Yesu akasema ya kwamba juu ya mwamba huu. Ni kwa nini Yesu alisema ya kwamba atajenga kanisa lake juu ya mwamba? Kwa maana hata yeye alifahamu ya kwamba ni juu ya mwamba ambao jambo lolote likiwa pale linakuwa dhabiti. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo hatujajengwa, imani yetu haijajengwa, tumaini letu haijajengwa, maisha yetu haijajengwa juu ya mchanga ambao unaweza boromoka. Lakini tumejengwa kanisa la Bwana juu ya mwamba. Na Yesu akasema ya kwamba even the gates, the authority and the power of darkness shall never prevail against. Let me release this wisdom and revelation. Siku hizi ambazo tuko, nyakati ambazo tuko, we are experiencing the bombardment of the powers of the gate. As I've indicated, the gate is the authority. Kwa hivyo marango ni mamlaka, na watu wa Mungu wameendelea kuexperience. Lakini nataka kukupatia neno hapa la tumaini, ni ya kwamba hata hizo forces of darkness ambao kwa jumla inamaanisha gate. Angalia, neno la Mungu linasema ya kwamba even the gates. Kwa hivyo si gate moja. Jesus was referring to the powers and authority za ufalme wa giza. Na hata sasa kwa sababu kanisa limejengwa kwenye mwamba, giza na mapepo ya giza haitaweza kulitingiza. Na kwa hivyo wewe hujawekwa kwenye mchanga ambao unaweza boromoka, unaweza tokomea ndani. Kwa hivyo kanisa, ninataka kutangaza kwa jina la Yesu Kristo, hata juu ya mambo haya yote kanisa la Mungu litatomboa. Kanisa la Bwana litaenda upande ule mwingine, because the gate, the authority and the powers of darkness will never prevail in the mighty name of Jesus Christ.
Na Mungu alitaka pia kutujulisha juu ya kuwa kwamba kanisa limejengwa kwenye mwamba. Ningependa watazame pamoja nami katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya pili mstari wa 19. I just want to read. Na mkumbuke ya kwamba niliwaeleza siku ile nyingine ya kwamba usome Biblia yako katika lugha ambayo uko nayo. Sasa kanisa likiwa limewekwa juu ya mwamba, watu wa Mungu wako happy. Tazama, nevertheless, the solid foundation of God stands having this seal. The Lord knows those who are his, and let everyone who names the name of Christ depart from iniquity. Mungu musingi wake ni imara. Blessed be the name of the Lord. Katika huo msingi kuna maneno ama kuna mambo ambayo yameandikwa. The solid foundation of God stands firm. With this inscription, the Lord knows those who are his. Kwa hivyo, yeyote ambaye amewekwa, amejengwa juu ya foundation ya Mungu, Mungu anakujua. Na foundation hii ama msingi huu, neno la Mungu linadhibitisha kwamba ni msingi imara. Kwa hivyo akijawekwa katika foundation ambayo inaweza kuimbishwa, mawimbi yatakuja, gharika zitakuja, lakini kabla hatujawekwa juu ya mwamba ule, msingi ule, Mungu katika imani yetu, kabla imani yetu hajaanza kujengwa, Mungu amehakikisha kwamba kanisa liko juu ya mwamba, na pia kuna hiyo jiwe ama mwamba ambao umeandikwa ya kwamba Mungu anawajua watu wake. Tuangalie kidogo Zaburi 11 mstari wa 13 inasema nini? Because the foundation are destroyed, what can the righteous do? Wakati misingi inapobomolewa ama inapoharibika. Nyakati zingine tunasoma katika various phases of the Bible inasema ya kwamba if the foundation are destroyed, if the foundation are shaken, what can the righteous do? Lakini nasoma kutoka King James Version ambao ni maandiko ya zamani sana, and they are considered the best. Inasema ya kwamba if the foundations are destroyed. Look at the word if. Not that they are actually destroyed, but in case they are destroyed. Sasa ikifika mahali ya kwamba iwe sasa misingi imeharibika, tukumbuke ya kwamba hapo juu, jambo la kwanza, kanisa limejengwa kwenye mwamba, na marango ambao nimesemea kwamba ni mamlaka na nguvu za kuzimu hazitaiweza. Jambo la pili ni ya kwamba msingi wa Mungu ni imara, na kwa hivyo wakati misingi inapobomolewa, ni vizuri ya kwamba tujue ya kwamba mtakatifu atafanya nini. Jambo la kwanza, ajifahamu ya kwamba yeye amejengwa kwenye mwamba ambao ni imara, marango ya kuzimu haitaweza kuitingiza. Jambo la pili, the foundation. Therefore, if the foundations are being destroyed, it is good to understand. Ni vizuri kufahamu ya kwamba kuna msingi moja ambao ni imara, hawezi haribika. Nao ni msingi ambao ni wa Yesu Kristo. Nevertheless, the solid foundation of God stands firm. Jina la Bwana litukuzwe. Na katika huo msingi, kuna majina ya wale ambao wanalitia jina la Bwana. Ushauri ambao tunapata hapa ni ya kwamba, yeyote ambaye analitia ama kutaja jina la Bwana, ajiepushane na maovu. Kwa hivyo, nipeane mambo mawili. Wakati misingi inapotingizwa, kumbuka ya kwamba wewe haujajengwa juu ya mchanga, umejengwa juu ya mwamba. Jambo la pili ni kujua ya kwamba wewe hauko katika msingi ambao unaweza bomoka, uko katika msingi ambao ni imara. Jina la Bwana litukuzwe. Tunapoangalia katika kitabu cha Zaburi 55, nataka kupatia jambo la tatu. 55 Zaburi mstari wa 23, tutasoma tu kwa haraka maana masaa yetu yametukimbisha. Neno la Mungu linasema hivi: but you O God shall bring down to the pit of destruction blood, dust, and deceitful men shall not live out half their years, but I'll trust in the Lord. Bwana Yesu abariki, tutakutana katika kipindi kingine. Amen.